zina tofautiana. Siri zinaweza usiana. Na miko ukatini, mahusiano magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Na jambo lolote likiweza. Karibu. How would you fry? Nimefry sana. Kwa nini sifry? Tapika. Tapika kilichoko kifuani mwako kuhusu huyu mtoto. Nakwambia tapika kilichoko kifuani kuhusu huyu mtoto. Vinginevyo Brenda, kweli kabisa unanisingizia mimi mambo ya uongo. Mimi unanisingizia mambo ya uongo. Nimeshai kukupa zawadi mimi hata siku moja wewe. Yani unanichosha mpaka nimeshindwa leo kupasua kuni. My pressure. Hivi kwa nini mtoto anataka kuniua wewe? Mayo ndo kwanza nimefika hata salamu hamna unaanza na maneno jamani. Wewe uko huko lakini huku unaacha mambo mengine. Haya nikwambie. Hebu niambie kwa moyo wako kweli kweli. Zile nguo kumbe wewe hukupewa na Masai. Nimeenda mimi kumuuliza. Anasema mama mimi wala. Sasa niambie nani amekupa zile nguo? Mwanangu, jamani, kila wakati mimi na wewe, yani mapenzi siku hizi toka umeanza kazi yamepungua sasa. Kila siku mimi ni ugomvi mimi na wewe. Kila wakati ni ugomvi. Rebecca, nikuachishe kazi. Haya niambie wewe. Tena mimi kinachosikitisha umejifunza uongo siku hizi muongo. Umejifunzia wapi wewe uongo niambie? Sema. Nasema, hii nasema. Hebu sogea hapa. Sasa hizi unajidai unaogopa. Nilishakwambia kwanza yule Masai kaa mbali. Hii basi weka ukolo lifimbo. Hili ndio sogea. Usinipige basi. Haya sema. Mimi zile nguo kanipa mama mchungaji, kasema nisiseme kama yeye ndo amenipa. Unaona hapo? Wewe unaona hiyo ni zawadi nzuri hiyo? Unapewa halafu unaambiwa usiseme kama wewe ndio umekupa. Kuna kitu gani hapo nyuma yake? Anakupa ya nini kwanza? Yeye amesema tu amenipa zawadi. Kwani zawadi kuchukua ni vibaya? Rebecca, nilishakwambia kaa mbali na mama mchungaji, yule ni mtu mzima anakuambia nini? Na sasa hivi anaanza kukupa zawadi. Mwanangu utakuwa biashara wewe. Zawadi, zawadi. Unajua maana ya zawadi wewe? Kwani mama mchungaji akinipa zawadi na penye huwa ni sio vizuri. Sawa sawa. Sasa mimi na wewe twende kwa mama mchungaji. Wewe nenda huko ndani kachukue zawadi zote ulizopewa kule. Na mimi ninakwenda kubadili. Tunakwenda. Mimi nataka nione uongo wako mwisho wake. Mayo sio. Twende nisije nikakupiga magongo. Twende. Samani nakupigia. Sala vipi? Vipi? Sikiliza. Siku ile tumekuja hapa tukasuluhishwa nikakwambia achana na mwanangu. Hivi unatufuata nini wewe? Unataka nini kwangu? Kwa nini unampa mwanangu zawadi? Kuna ubaya kwani Sala? Zawadi zenyewe ulizompa ni zawadi gani? Zile aina gani za nguo unazompa wewe? Wewe kama mwanao umeshamharibu wa kuvaa nguo zinazoishia humu. Mwanangu mimi havai. Unamwona anavyovaa? Zile ndio nguo anazovaa. Kwanza nilipokuja na mimi naomba msaada, hunipi. Naomba msaada, hunipi. Sasa hivi unajidai unajiendekeza kwa mwanangu. Umetuona sisi tuna shida ya nguo. Sala. Sio kwamba nilikukatalia. Nilichokisema subiri wakati ufike. Lakini ukutaka kunielewa.
kila jambo na wakati wake. Umenelewa? And still bado ulikuwa unahitaji msaada kutoka kwangu. Hebu niambie shida yako ni nini? Huo msaada aliyokuwa anatafuta kutoka kwako. Sio leni katalia wewe hapa. Hujanielewa. Nilichokuambia subiri kwanza. Hivi mtu una shida lakini unasubiri kwanza. Shida inasubiri. Wewe uliona shida ilisubiri? Sala. Sasa hivi unamwona na hema eh? Lakini unamwona bado anavaa masweta. Huyu ni mgonjwa, huyu ni mwanangu mimi. Nakwambia achana naye. Kaa mbali na familia yangu. Unajua uvumilivu na kiasi chake. Shakira, nitakuja kukupiga wewe. Akija ninaondoka. Usimtishie bwana kwamba una mume. Mimi mwenyewe najiamini. Nitakuja kutimua. Hata huyo akija namtimua vile vile. Mimi na akili zangu vile vile. Usinifuate fuate. Tujage tu. Tujage, tujage. Unataka nikutupie wapi? Usoni, miguuni, wapi unataka nikutupie? Chukua ujinga wako. Hatuvai nguo za angalia tunavyovaa sisi ni Tanzania. Kwenda zako huko. Twende, na wewe twende. Upesi toka toka. Unarudi tena sisi tunafanya nini na wewe? Pige mimi. Kweli ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Fly maziwa. Chai ya maziwa. Huu mzigo hivi nani atakuwa ameuchukua? Unawezaje kupotea haraka haraka namna hii? Au atakuwa Rebecca? Lakini uchukue mzigo ambao haufahamu kweli? Na unawezaje kuchukua mzigo ambao sio wa kwake akaondoka nao kweli? Sijenka na chuma zambi bure. Sijenka na chuma zambi, yawezekana sio yeye. Au nitakuwa mimi nimeumi express sehemu, nimeusahau.
Pastor Kigen. Mungu anisaidie. Ndugu yangu, siku zote mipango ya hela nyingi huwa haitaji haraka. Haitaji haraka hata kidogo. Mara mwisho kanipa sikiliza, mara mwisho kanipa ofa milioni 20. Sasa nifanyeje? Sina cha kufanya. Kijana mdogo sasa Mungu kamjalia. Hebu basi. Tutaongea vizuri baadaye kidogo. Kuna mazungumzo kidogo na sawa, baadaye basi. Tutaongea vizuri. Sawa. Ina nini? Hayo tulioongea baba, mimi nimesikia tu neno moja, hiyo kijana mdogo aliyejaliwa tunamtaka. Kwanza, usipende kugusa chini ya moyo wangu kwa sababu ambazo umezisikia hazikuhusu. Umependeza sana. Asante, lakini huyo kijana aliyejaliwa mdogo. Mwenye hapa nimependeza vizuri. Unaipenda hii nguo yangu kwa hivi ni roza. Hivi unajua wewe ni muuaji. Yaani kuna wakati nakuangaliaga nacheka tu namshukuru Mungu. Kwamba bora tu mama yako amekuzaa. Yaani wasingekuzaa wewe. Sasa hivi angekuwa anaugulia tu. Na kwa taarifa tu nilizopata kwa haraka haraka, alikuwa anakula udongo yule mama. Si unajua kazi ya udongo si yeye. Hebu kwanza nisubiri kwanza tumalize na hii. Hivi kweli yule mtoto wa Brenda ni wako? Hebu niambie ukweli chakazo, maana yani kuna kitu mimi sielewi. Subiri basi. Hayo maswali mengine sio ya kuulizana ulizana. Hebu tuongee vitu vingine. Hebu achana na hayo maswali. Sikiliza. Tunafanya wote kazi, tunashirikiana kwa kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu naona kama yani unanificha. Wewe point kwamba baada ya mimi kuondoka pale ilikuwaje? Nini kilichoendelea? Yaani mambo mengine si mtoto na nani? Hayo mambo mengine sio ya kuuliza. Yule baba unamjua vizuri. Haski haoni. Yaani ile video ilimvuruga kabisa. Yaani hamani hamna. Ni moto unawaka hivi. Wacha. Mimi nafikiri hiyo ndiyo ilikuwa pointi yangu ya msingi. Lakini bado kidogo. Tayari tumeshavuruga kila kitu, tumeshakata. Mimi nahisi hapa kazi yangu imeisha. Kazi yako haijaisha. Kazi yako ni mpaka pale ambapo wewe itafikia kwamba umemaliza kila kitu, blender yuko kwangu anapika anapakua na yani hivyo. Hapo wewe utakuwa umemaliza kazi yako. Lakini sasa hivi bado. Naomba usijikatishe majukumu. Bado unayo. Nimekuelewa, lakini baadaye nitumie hela. Haina shida, vitu vidogo hivyo. Haina shida. Baba. Niambie ndugu yangu. Karibu. Niko kujikoni njoo. Shikamoo wa mchungaji. Samahani, nimekuja bila taarifa. Rebecca, unafanyaje huko? Kuna jambo moja lilikuwa linanisumbua, nikaona si vibaya nije kukuuliza. Jambo gani? Ni kuhusu tu wewe na mama yangu, kwa sababu kila siku mnakaa mnagombana. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua kwa nini nyie mnachukiana?
tukaingia. Nimepamisi. Hakuna mtu leo. Hey, mom. Vipi? Safi, shikamoo. Maraba, niambie. Safi. Eh. Naingia, nifungua mlango mpaka ndani. Si unaweza kaibiwa? Amna, nilikuwa tu hebu njoo kwanza kuna kitu nikuonyeshe. Tena. Tena bora umekuja yani, itakuwa imekusaidia sana. Yaani, unajua kwa kweli Rebecca, sikiliza nikwambie mwanangu. Yaani kwa sasa hivi sitaweza kukuambia chochote ila niko naomba nikusindikize alafu mimi nitakutafuta kwa sababu kuna kitu ambacho natakiwa nikisolve sasa hivi, sawa? Twende tu mamangu, sawa? Haina shida. Samahani lakini haina shida kabisa, uwe na amani na ujisikie huru kabisa hapo nyumbani kwa usijali. Kwa hiyo mimi nahisi tutapata muda, tutakaa tutaongea vizuri. Kwa hiyo nashukuru hata hiyo kukuelewa. Haya, mwaka salama. Haya, uko salama, sawa? Haya, karibu tena. Nimesikia kama nauguza mboga, sasa nikahisi kama kuna yani unajua nikahisi kama yani kama kuna mtu kagonga, ndio maana nikawa nachungulia. Tuwe nikakuonyesha hicho kitu nitaka. Tena kuna nguo nimekununulia. Kweli njoo. Ila siku hizi una maigizo. Kwa nini? Sikuelewi. Hamna. Karibu. Oh. Karibu bebe. Eh? Ona leo umekuja na mtoto. Yeah. Karibu. Ujambo? Isha limia basi. Anaitwa nani? Hey, kila siku na sahau. Anaitwa Jackie. Jackie. Yeye tunamuitaga. Ndio Jay. Kwa hiyo wewe ni mama Jay. Yeah. Wewe bwana. Mama mchungaji yuko wapi? Ah, mama mchungaji ametoka kidogo. Kaenda? Walisema wana kikao kidogo na kina mama wengine hapo. Kwa hiyo kwa sababu leo na mimi napumzika kidogo nyumbani, na mimi basi nipo kidogo. Ah. Ah, sasa mimi niko nataka nimepita hapa mama moja tu ni mlaze huyu ili na mimi niende kanisani kwa maombi. Ah. Yeah. Ah, unahitaji kwenda huko? Yes. Ila sasa tunajua kula makelele nini hawezi kulala. Kwa hiyo siwezi kukaomba vizuri. Sawa, karibu. Ah, mimi naomba tu nikamlaze. Au kamlaze chumba. Nimnyonyeshe alafu. Basi peleke basi kile chumba cha nani pale? Cha wageni. Si unafahamu? Eh. Wewe Jackie. Jay. Jay. Jay wewe. Brenda.
Nimekuta mtu amelala pale, sasa nimeona kama nitamsumbua. Ah, okay. Ni binti yake na Shakira. Sasa nafikiri binti yake na Shakira. Kwa mchungaji ana mtoto mkubwa vipi? Mkubwa kabisa. Kwa hiyo ngoja ni kufungulie kule chumbani kwangu uweze kumpunzisha tu huko. Jaki. Na wewe siku hizi tu unaitwa mama Jaki. Ndio. Nimekuwa na mimi. Mama J. Mama J. Mama Jaki. Karibu. Karibu. Sasa baba. Unaweza kumpunzisha hapo. Sasa. Mama mchungaji akija sasa akinikuwa akikuta mtoto hapo. Ah, kuna shida. Huyo ni kama mjukuu wetu sisi. Hata na wewe ukitaka kulala, lala tu. Hamna tatizo lolote. Namnyonyesha tu huyo alale. Haya. Kwa haina shida. Hamna tatizo. Yaani wewe kuwa na amani. Basi umwambie baba. Au una wasiwasi? Nasasi. Ah, usijali. Hiyo yeye tu akija umwambie bana alikuja alikukosa. Akaacha mtoto ya. Sawa. Basi sasa si mpaka apate usingizi wa sasa. Hapa hamna jinsi. Eti baby. Mlalaji mwenyewe sijui. Jaki. Jaki wewe. Jaki mama. Mama J. Haya, basi mimi niko huko. Nafikiri nyie muendelee kubembelezana. Basi haina shida. Ngoja nijaribu kumnyonyesha hapa nione kama atawa. Baby. Kama kuna lolote unaweza kunitaarifu tu. Hamna shida. Chachi. Wewe ndio uko. Kana kwamba hii nyumba ni mpya ndio imehamiwa leo. Nimetimua ngedere wote. Wewe mama mwenye kliniki yake ameenda? Tumbili wote nimetimua. Lakini wakati mwingine ukiwa wewe ukinipigia mnakuwa mnadai tu pesa. Kwamba niwatumie pesa kiasi fulani, niwatumie pesa kiasi fulani. Alafu natuma pesa nategemea labda mtanipa majibu mazuri. Matokeo yake ni nyinyi mnakaa kimya. Hakuna majibu mazuri. Unielezi kinachoendelea ni nini? Mmekaa kimya tu. Tuwe na solution fulani ya kuanzia hapo. Utakujua hizi pesa zinakokwenda wapi na kama zipo.